mimi naenda na withdraw pesa zangu za kazi kule. Saizi ninakatwa pesa. Ninakuja hata na kuitisha pesa za job pale. Nisikize, na kuitisha hata pesa za job pale unipatie. Nienda nipunguze hiyo deni. Unaniambia kuna pesa, kumbe daktari mmepanga naye kuja kuniangamiza mimi. Kwa hivyo daktari kumbe mna uhusiano na yeye, si ndio? Alafu nakuja kunifanyia mchezo hapo na niambia mambo pesa, kumbe mimi nakusifia, kumbe wewe ni mtu uko na. Nisikize, usinishika tafadhali. Unasikia? Mimi si mtu wa kuchezea na naweza react vibaya sana wewe. Mbona unanichezea hivyo? Mimi nachukua pesa zangu na maliza, alafu nafikiria na kusaidia kwa ugonjwa, kumbe ni mambo mengine nimepanga na dokta. No, alafu hakuna kitu watu wananiletea. Kama ni biashara zangu nimefungua pesa za kilabu, ni kuitisha pesa pale unaniambia kazi iko chini. Kazi iko chini, kumbe ni dokta mnakula naye pesa. Mimi ndio unanifanyia vitu kama hizo. Wewe unajua nani unafanyia wewe? Nimefikia mahali sasa saa hizi inapatikana kwamba ati sasa nini mke wangu sasa, wacha hata niseme mke wangu, inaniuma kwa sababu isemekana sasa bibi yake mwenye walishirikiana na yeye kunilagai mimi pesa anasema kwamba mtoto ni wake, si ndio? Sasa mimi machungu yangu ni hii, after hivi vyote nimechukua 1600 nimepatia mke wangu akiwa ati anaenda kufungua kazi, anaenda kutibiwa, ikakuja ikaondoka hapo. Sasa ikapatikana kwa message, huyu kuna mahali walikuwa wanadaiana pesa, sijui zikafanyika nini, wakafungua chemist, na saa hizo mimi nimekaa na mtoto wa Shanins wa nini huyu Shaz, nikiwa nimejua kwamba nimemuoa na mtoto ambaye si wangu. Lakini si kufikiria kwamba mtoto mwenye ninakaa naye ni wa daktari ambaye nani Shaniza alichukua pesa zangu akasema aenda kutibiwa. Hasa kitu inaniuma ni hivi. Mbona mimi nilikuwa nakaa na mtoto wako ukijua vizuri umezaa na bibi yangu, na usichukue mtoto wako ukae naye kwako? Sasa hizo sasa mimi nimekaa hapa mpaka huyo mwanamke ameniibia pesa, ameenda nazo. Sijui ni kwenda nazo kwao ama ni wewe mmeshirikiana naye mmechukua pesa. Alafu unaniweka kwa mateso, unataka mimi niendelee kuteseka kwa sababu yako na yeye. Sasa mimi kukuja kwangu pale nilikuwa nataka aniambie kama ni mtoto hakuja achukue mtoto bro, wake. Nijibu kwanza kabla alize. Hata kama kweli mtoto ameenda kwao, yes, sikatai. Lakini nilikuwa nataka aniambie ukweli. Mbona siku ya kwanza tulikuwa tunaongea naye akanidanganya? Unajua sababu ya kuja jamaa hapa? Ni tukio moja imefanyika yesterday night. Imagine kuna siku alikuwa ameniita, tukaongea mimi kafide ile maneno yetu, tulikuwa nayo yote iliisha. Lakini yesa night amekuja kwa osi. Ayuko akotuka civilian. Mimi ndio know whether alikuwa armed ama hakuwa armed ama alikuwa na mnangani. Lakini ile mambo pale alifanya mimi si sema kama ni ya mwana polisi. Kwani alidu ni Godfrey, nini ulifanya? Unajua huyu ndugu kuna kitu anajaribu kufanya mimi nikasirike. Na kitu ilifanya mimi jana ni kuja kwake na kumbuka wakati fulani tulikuwa naye hapa. Tukajaribu kuzungumza mambo, alijaribu kujidai venye ako na pesa, akajaribu kunidunisha. Like kuna kitu ingine. So jana venye niliona ile nini, venye niliona venye kuna mama yake, tulikuwa tumezungumza na mama yake na venye tulienda na mamangu tena. Si mama yako. Tulikuwa tunaongea na mama ya msichana. So kuna mahali niliona kuna kitu alizungumza na nikaona venye msichana alizungumza. Nikajua kumbe daktari wako na mpango na huyu, yani kuna mahusiano wako naye. Na ndio nikaangalia zile pesa zangu zenye nilikuwa nimepeana kwa wife yangu, ambapata si wife yangu, kumbe ni wife yake. Na kwa nini ulikuwa unamtishia ukimwambia unaweza mpiga risasi? Unajua si kumtishia kwa sababu jamaa yako na kiburi, unaona? Unajua kuna kitu moja. Unajua kuna kitu moja inaanza kwanza. Unaona? Acha tu niongee. Wewe ni mkate. Huyu ni aliita mkutano. Wewe ni mkate. Shida iko wapi? Mimi ni daktari kwa saa hii. Lakini naweza kuambia kama pia mimi nilikuwa second date. Yoni wewe unajua sasa labda kukuambia. In fact mimi ni doctor by profession. Then kuna wakati nilikuwa pia nimeajiriwa kama askari kama yeye. Unaona? Sasa kuna kitu kubwa ati wazee anaweza niambia. Ulikuwa jeshi ama ulikuwa nini? Nilikuwa jeshi. Lakini wewe unataka cadet. Upande wa health ya wanajeshi na mambo zao. Kuna officer cadet, hiyo ni kumaanisha nini? Hapo sasa unaingia kama wewe uko na profession, kama wewe daktari uko na degree. Oh, wewe ni officer lakini uko na profession. Profession. Ulikuwa umeandikanga kama askari. Sasa huyu aseme kama mimi atisijui mambo ya askari. Askari lazima ukue kitu inaitwa ethics and a good code of work. Huyu hana. Unaelewa ethics and good conduct? Ninaelewa, lakini sasa unajua. Na uli apply tena wapi? Wakati ulikuja kwa sari yangu pale. Kuna apply uli apply. Unajua. Kama naelewa hiyo. Na mimi niko kwa kazi yangu vile mimi daktari pale kwa kazi ananipatia kwanza heshima ya kikazi. Unaona? Angekuja kunifuruga kwa kazi. Sikiza. Kama ni mambo yake, anganiita nje. Anganiita nje ya kazi, anaambie daktari kuna MBCD. Tuongelee nje ya ka. Kama sasa mimi ningekuja kutoka hapa na nini yangu, niende mpaka huko police station. So ningeenda ndani. Kweli? Sini kweli? Ana kama hii kuwa hospitali hakuna vile tulikuwa ndani, ulikosea.
Kweli si kweli. Sikia ndugu yangu nikwambie. Huyu jamaa anasema ati nilikuja pale nikamkosea heshima ati oh sijui mimi mambo ya askari sielewi. Mm. Oh nilikuja pale sijui sielewi nini na nini. Nikuulize wakati nilifika pale nilipata ukiwa na patient pale ndani na nikatumana soja. Soja alikuja pale na akatuma nasi akakuja akakwambia kuna mtu anataka kuona. Nilitumana mara ngapi? Nilikapo almost like 1 hour. Mm. Unaona? Unaona? Niko busy. Akikuja pale ikifika mahali hata kama kuna soja alikuja alimdanganya. Sikiza nikwambie. Mimi akiingia alipata kwa ward ile kwa HDU. Nimekupa time. Alikupata kwa ward? Ile HDU. Hi, Godfrey. I respect you so much. Mm-hmm. Unaona? Sababu huyu doctor aliniambia anataka kuona sababu hataki lose kazi yako. Unaona sasa? Unaona? Cheki. Mm-hmm. Nasema wakati ulitumana nilikuwa kwa ward ya wangu wenye ni critical. Ile HDU. I intensive unit. Hapo ni mtu uwezi kuacha hata ngangani. Ile kitu unafanyia yeye maliza kwanza. Hata wakati alikuja pale, unajua mimi sikushiriki mimi hata nilikaa tu busy. Akaongea mambo anaongea, akafuruga, mimi naondukia nini? Mngoza. Ugole ama si kweli? Sikiza nikuulize, wakati nilikuja pale wakati ile ulitoka kwa ile ninyu unasema ukaenda pale reception, ukatoka na file mingi umebeba pale. Ni nini uliniambia? Na after hapo nimekuwa nimekaa like 1 hour, ukaniambia uko busy. Hata kaka 3 hours ni sawa. Ukaniambia ulikuwa mimi siwezi kosa ile time nimebeba ni mngoza kumuona sababu kitu kingine iko nje ya kazi. Unaona? Na kama ungejua kama angetaka tuongee angenipigia simu. Ama kupigia simu kama wakati mwingine. Sasa kupigia simu ukaniita. Uniite tuongee. Ile kitu inafanya mimi nikasirikia huyo jamaa na akona ujeuri. Sikatai anasema alikuwa busy. Sometimes mimi huwa busy hata wakati mwingine mtu akija. Lakini wakati nilifika pale ukaniambia uko busy. Mbona uniweke hiyo masaa yote bado ungeniambia basi nenda. Leo niko busy, nitatafuta nafasi hata tukuje tuongee kama ulikuwa kwa sababu jamaa alikuja pale. Nisikize kwanza. Ulikuja pale reception na nimeitisha na ilikuwa like 1 hour. Nikaitisha mara ya kwanza soja akasema umesema unakuja. Nikakaa nikangoja haukuji. Karudi kuitisha soja naye alikuwa ameenda kufungulia magari kulikuwa na emergency pale kwa gate akawa na direct kukuja wapi kwa nini nikarudi nikatuma nurse ule mwenye alikuwa amekuja kuchukua kwa yake nikamwambia suruhu angekuwa naelewa maneno ya daktari angeelewa lakini mimi naelewa mambo ya askari kwa mimi si kwa askari lakini wewe unikwambia mambo ya daktari huwezi elewa ni sawa sababu gani kuna file ya mgonjwa nafanya some analysis unaona ndio niende the next patient mwenye angefaa kutibiwa au yule mlikuwa naye na ndio ikiachana sana si atakufa kweli so ya maana ni kutibu mgonjwa ama ni kuongea na askari sikiza if it to save na life wewe ulijua wakati ulijua uko busy na mimi nimekuambia sikatai mimi kukuja kwako singejua kama uko busy ama uko busy kwa sababu shida zangu ndo zinileta pale na machungu niko nayo ndio ilifanya nikutafute kulingana na video niliona na yale nilisikia. So kama wewe ulikuwa unajua uko busy ungeniambia tu saa hizo pana ndugu yangu leo niko busy. Swali moja kwako. Nitatafuta time ungeongea na wewe hata upeane swali moja kwako. Nisikiza ungeniambia leo niko busy nimeshikika. Lakini kitu cha kwanza uliniambia ngojea kwanza nimalizie ABCD. Ukatoka pale ukakuja reception ukatoka na file. Kidogo tena ninakuja ninauliza mara ya mwisho naambia tisijumu kwa staff room mko mnakunywa chai ndugu yangu yesi ni madharau ulikuwa unanifanyia swali moja sasa kama ulipata nafasi ya kunywa chai huyu ulipata nafasi ya kwenda kunywa chai alikuwa in what but mbona huko pata nafasi ya kukuja kuniongelesha unajua sasa what was the essence of you sababu yeye amesema vizuri alikuwa kwa mbona ya amesema alikuwa busy after umefanyilisha hizo vitu zote unataja jumisi daktari hata siwezi elezea kitu umesema mimi nilikuja kwa kazi ya kiaskari wakati ulikuwa umemaliza shughuli zote mwisho ni nini ilifanyika after huyo soja amemaliza si nilikuja nikamtuma kwa ukali nikamwaamrisha akuje reporter alikuja naye aliniambia mko reception mko kwa sijui ni dining mama wapi mnakunywa chai nikajiuliza umesema sasa yuko busy alafu ulipata wapi nafasi ya kwenda kukunywa chai ni unajua vizuri umeniweka bending pale nimesimama kwa nini nimekaa kwa bench kama patient kama mgonjwa ndio maana nimekwambia aje mbona huyu hata tuongee mwaka hakuna siku atafikiria kama daktari naona lakini mimi naelewa yeye kama askari ndio anafikiria sababu gani unajua mimi nikiongea na huyu anipe stress na nimes kitu kidogo tu cooperation mgonjwa amekufa ni kweli. Sasa mimi siku hata story yake. Nataka hiyo mambo ambayo ulikuwa unaenda kumwambia kwenye hospitali. Imwage hapa sasa hii tusikie. Sasa ile shida mimi niko nayo ndugu yangu, unaona nini?
huyu jamaa last time tuliongea naye akajigamba mambo mengi sana. Lakini imefikia mahali sasa saa hizi inapatikana kwamba ati sasa nini mke wangu sasa wacha hata niseme mke wangu inaniuma kwa sababu isemekana sasa bibi yake mwenye walishirikiana naye kunilagai mimi pesa anasema kwamba mtoto ni wake si ndio sasa mimi machungu yangu ni hii after hivi vyote nimechukua 1600 nimepatia mke wangu akiwa ati anaenda kufungua kazi anaenda kutibiwa ikakuja ikaondoka hapo sasa ikapatikana kwa message huyu kuna mahali walikuwa na Diana pesa sijui zikafanyika nini wakafungua chemist na saa hizo mimi nimekaa na mtoto wa Shanice wa nini huyu sasa nikiwa nimejua kwamba nimemuoa na mtoto ambaye si wangu lakini sikufikiria kwamba mtoto mwenye ninakaa naye ni wa daktari ambaye nani uchaniza alichukua pesa zangu akasema aenda kutibiwa hasa kitu inaniuma ni hivi mbona mimi nilikuwa nakaa na mtoto wako ukijua vizuri umezaa na bibi yangu na usichukue mtoto wako ukae naye kwako sasa hizo sasa mimi nimekaa hapa mpaka huyo mwanamke ameniibia pesa ameenda nazo sijui ni kwenda nazo kwao ama ni wewe mmeshirikiana naye mmechukua pesa alafu unaniweka kwa mateso unataka mimi niendelee kuteseka kwa sababu yako na yeye sasa mimi kukuja kwangu pale nilikuwa nataka aniambie kama ni mtoto hakuja achukue mtoto bro, wake nijibu kwanza nijibu kwa mtoto wako hata kama kweli mtoto ameenda kwao yes sikatai lakini kwa nataka aniambie ukweli mbona siku ya kwanza tulikuwa tunaongea naye akanidanganya jibu swali siku ya kwanza kuna mali ungea mambo mtoto hatukuongea mambo mtoto kwa sababu ulikuwa pili pili mimi hata sasa hivi kama mroni wangu nasikia kama wewe tu na sasa unasikia aje kama wewe na mimi nashangaa mtoto kwanza nisikia nikiambiwa andidi hiyo siku mingi hata wewe ulikuwa na nilikuwa ulisikia mtoto wa kwanza ni wa nani si wake. Wa pili mara ni wangu, mara ni wanani, hata mtu mwenyewe haelewi. Kwani wewe shida hata wewe unabaa wende uchunguze kama uko sawa. Kutukitibu. Mimi acha nikwambie ukianza kuniambia ati mimi kama siko sawa. Kwa sababu miaka 6 nikuulize wewe. Kwani mbona uko na mwana gani? Unajua jamaa. Wewe miaka 6 umekuwa na watoto wangapi sasa hivi? Umemanage kupata watoto wangapi? Ah mimi niko ndogo. Hii ni mwaka wangu wa 10 kama nimeona niko watu watatu. Na kutoka ile wakati mmekuwa na shazi, umemanage kuwa na watoto wangapi? Eh. Hakuna na familia yako umeongeza mtoto wewe? Hapana. Lakini sasa mizimiwa wangu ni watatu. Niko na wao. Kwa hivyo una feel ni kama hayuko sawa. Mimi sijui lakini mimi nashangaa miezi hiyo umekaa naye ndugu yangu acha nikwambie mimi mambo ya kwanza kuniuliza umekaa naye miaka ngapi ama nini hii stories tulileta hapa. Sasa mimi nashangaa. Sikiza mtoto kwanza si wake. Sikiza mimi nataka uniambie wa pili si wa na ziki jana huyu mzee. Mimi nataka tu uniambie ukweli mambo na pesa. Mimi nataka niambie ukweli ile message yenye ilikuwa kwa simu wakati ule mambo na pesa nini sijui mambo na chemistry nini hiyo ndio mimi nataka kujua. Na cha pili kianje kinaniuma mbona mimi ukuje ukae na mtoto mimi nikae na mtoto wako kwangu. Na ndio sasa ifike paka sasa nimesikia jana swali kwako kwamba kati ya mimi mtoto si nimesikia tu assume sasa mtoto ni wangu tu assume tu sababu hatujui si hata kuassume mtoto ni wako tu assume tu kuna kitu kidogo assumption mtoto ni wangu saa hii tukumbaliane mimi nimezaa na bibi yako si ni kweli vile vile anasema ni mimi ningeambia yeye ama ni bibi yake hapo sijui nitajibuaje. Acha nikwambie ndugu yangu, mimi hujamaa, mimi acha nikwambie, mimi nataka nifanye hivi. Wewe pamoja na huyo. Kwanza jibu hiyo swali. Msiponi. Sababu anasema mimi niko na mtoto sijui nini. Kwanza jibu hiyo swali. Sijakuja kliniki ati kwa hospitali kunitibu, unasikia? So usianze kuniambia ati jibu swali. Mimi si mgonjwa nimekuja kwako kutibiwa. Basi, mimi nimekuja hapa. Basi mambo mtoto mwenye unjui. Nimekuja mambo nimeumwa. Mtoto mwenye unjui ni wa nani? Sikiza. Fadhali tena nataka bora hata mimi sijui. Wewe pamoja na Shanice, mwikiwa wawili, mkae chini mjadiliane mniambie nipaje pesa kwa sababu saa hizi huyo ni mimi sababu kuja hapa kumuita hapa. Sikiza vizuri. Hata mambo ya pesa. Huyo ni mke wako. Aniambie, unajua pia atapata kazi. Na ndio nakwambia mimi acha nikwambie sijali kwa maana nimefikia acha nikwambie na ile stress niko nayo. Sababu kulingana na ethics of work. Acha nikwambie ndugu yangu. Kulingana na ethics of work akiniambia kwangu akiniambia ati na risk kupoteza kazi. Si kazi ni kama nishapoteza kitambo 1600 na hii mshahara yenye tunapata saa hii ndugu yangu. Hata saa hizi pesa zenye zinakatwa zili pe yoloni ndio hakuna. Ukiniambia tena risk kazi saizi hata naogopa nini? Mimi I'm ready for anything. Sababu mimi kitataka huyu ananiambia wewe fanya hivi. Huyu ananiambia legi 6. Nikwambie. Na hata yule legi 6 hata hizi phone za dogo miezi 2. Sababu nikae chini na yeye muongee vile mtanirudisha pesa. Lakini la sivyo nyinyi wawili. Pesa kidogo sana. Legi 6. Hiyo ndio kwa kwako ndugu yangu. Acha nikwambie. Mimi ni mdogo lakini mimi ndo magari zangu. VXL na V8. Hiyo gari kwa miezi 2 yangu. Gari ndio naongea. Na vii. Acha nikwambie ndugu yangu hapo bono. Hiyo sasa mimi hiyo pesa ndio mafuta tu zile magari zangu tu mbili. Hiyo tu. Na kwa nini sasa mnilagai pesa kama ulikuwa na pesa mingi? Mbona mnilagai pesa zangu na bibi yako? Mkuje kunilagai. Bibi yangu ama bibi yako? Ni bibi yako kwa sababu si alisema ni mtoto ni wako. Mtoto kama ni wako si umezaa naye ni bibi yako. Kwani si ulikuwa unaonekana naye kama wewe? Mimi nilikuwa nakaa naye kwa sababu nilikuwa nimekubaliana na mtoto na aliniambia mtoto si wangu. Niulize huyu. Alisema mtoto amezaa. Niulize huyu. Kuna mali uliusikia kwa kamili mtoto ni wangu.
Na si amesema juzi ni mtoto ni wako. Si nimesikia kwa ile video ilikisa. Kuna kitu unataka DNA. Unajua DNA ni nini? Ni sawa kama hata ni DNA nini. Si yeye anajua. Mama mtoto ndiye anajuanga mwenye amezaa naye. Kama amesema mtoto ni wako, I'm very sure anajua. Uje bana murumia sana. Ile kitu mimi nataka nikuambie ndugu yangu. Mimi nataka muongee na yeye. Alisema anaenda nje ya country. Anaenda nikuambie. Mimi mwenyewe aliniambia anaenda Canada. Ni interview ni wasi. Lakini usiku ulikuwa bana hii. Hii ndio kitu nimepata. Na kwa nini unatembea na passport yako? Ndio nakwambia hii kitu nilichukua kwa sababu na kwambia jamaa, na kwambia huyu jamaa leo sheria za askari. Unaweza kuchukua pesa zangu na mkuje mchukue ati pesa zangu utaje. Sheria za askari ndio wajui. Tunaona sasa. Nakwambia wewe ndio unasema haujui, lakini wakati mtaenda ndani ndio mtajua sheria ni kusema. Unajua sasa mmeniona siku mingi kama mimi ni mpole, si ndio? Na acha nikwambie kitu moja kama hujaelewa. Kazi ninafanya, kitengo ninafanya ni kitu ambacho tunaendaga na mambo pole pole. Usifikirie ati mimi ni mjinga wakati mnafanya tu vitu nikitulia. Kuna mambo najaribu kuna kitu. Wewe usione nimechukua muda kwa hii kesi. Huyu mtu ana kama hata kama leo sheria hivi. Wacha nikwambie ile kitu iko wakati mtaenda ndani mtupatane kotini ndio sheria ni kitu gani? Sheria leo vizuri huyu mtu. Wacha nikwambie unaona hii? Hii ndio chanzo cha kwanza akisema. Hii mambo kama ya sheria na leo vizuri. Ni kama nyinyi na ndio kuliko yeye. Ndio nakwambia wewe jua kuliko mimi lakini wakati tutafika pale. Na bado unajua kuna koti na kuna mawakili. Ndio nakwambia sasa. Hiyo si kitu. Mimi ndio kuna hiyo naelewa wewe. Tutajua ke sheria zako na tujue sheria nani anajua sheria. Lakini kitu cha kwanza acha nikwambie huyo msichana ambaye nakwambia huyu akijaza hivyo kazi anapoteza. Wacha nikwambie mimi sasa siogopi kupoteza kazi yenyewe nimeona ni mengi. Sasa hii kupoteza kazi mimi sijali. Na kitu nataka nijue wewe na yeye mtajua mahali mtanitolea pesa. Na kweli wewe kweli nashangaa kama wewe ni polisi ama ni imposter police. Wacha nikwambie ndugu yangu. Hiyo maswali unaniuliza ndugu yangu. Wewe enda uliza wagonjwa pale kama ni wagonjwa. Umri alitoenia wapi kwanza? Kama hizo usiniulize vitu kama hizo. Mimi vitu kama hizo usiniulize. Kitu nataka nikwambie tu kweli ni kwamba wewe na bibi yako mkae chini mjue vile mtanipata pesa. La sivyo munaenda da na hakuna mali anaenda acha nikwambie hivi yenye nimeikamata hivi hakuna nje anaenda kama ni mambo ya nje sasa kama zika gina alisema anaenda wapi ni Zambia ama Rwanda ama wapi mimi alisema anaenda nje ya country sikujua ni wapi so acha nikwambie na kama anaenda hapa nje zingine kuna mtu anaenda anaka bila bila hata basi na ndio nakwambia sasa ndugu yangu acha nikwambie hakuna mali anaenda hata kama anaenda bila passport unaona pia saa nyingine wanaume wanaongea wewe unadai pesa pia yeye anadai pesa kwa hiyo pia tusiungane tujue kweli hii pesa ilienda wapi kwanza. Na sasa hivyo kama ni mambo ya kuungana tungekuwa tuliungana mapema. Hata mimi sijui mambo ya na ujanja uko nayo. Hiyo ndio inafanya mimi nakosa kumwambia. Lakini pia mimi siwezi kubali tuungane. Kusema ati tutafute pesa na yeye mwenyewe ameshaniambia vile ako na pesa. Sababu huyu mtu umeniambia vile mambo anafanya hata pia anataka kuungana. Kisha mimi naonekana mimi umeniona hata hata zote ya kuungana. Sio mtu kusema kuungana mtu anataka kunipeleleza. Hata nimecheji mind. Yeye kuungana ni kutaka kunipeleleza. Unataka kunipeleleza ili ndio umpelekee maneno. Acha nikwambie nakwambia mimi nitafanya uchunguzi wangu polepole. Acha sasa ndugu yangu nikwambie ikiwezekana. Afanya uchunguzi. Mimi sitaki kuwa na mkutano na watu kama siku nyingine ikiwezekana. Afanya uchunguzi wake. Nitafanya kazi yangu. Pia mimi nifanye wangu. Mimi najua. Nimekuambia pia mimi ni kwa askari naelewa maneno. Uzuri kama wewe ni eti kitu kubwa kukuwa jazz junior officer. Nani nikwambia ndugu yangu hii? Junior officer. Mahali anaenda na hakuna nje anakanyaga. Na kitu yenye nataka nikwambie nataka niifanyie kazi. Wewe pamoja na yeye ninataka niwachukulie sheria kali sana. Tupatane pale kotini uniambie. Kwa sababu nina uwezo wa kufanya chochote. Na umesema ati na risk kazi. Naweza kufanya anything. Acha nikwambie lakini kwa sababu ya sheria. Angalia nikuulize. Nitahakikisha mmeenda ndani. Twende tupatane kotini. Anasema kwanza ni nini unasema? Toa unaona hii? Hii unafaa kutoa. Sijui kwa nini watu wanaangalia kujificha. Hapana, lazima nimtoe kwa sababu mbona anajificha? Kujificha unajificha juu ya nini? Unaona? Hii lazima nimjue. Acha nikwambie kazi yangu mimi lazima niifanye kwenye najua. Uwezi kuniambia ati nini? Unaona si unaona natoka kuni mkora. Yes,